mama. Asanteni. Asanteni sana. Leo ni le? Asemaye kesho ni mwo? Watu wa mkoa wa Magharibi. Watu wa Western. Tumekusanyika hapa siku ya leo. Na tumesikia vizuri His Excellency Musalia Mudavadi akituambia kwa unaga ubaga kisababu tulituma yeye aende kutafuta marafiki. Na amelete rafiki ambaye anaitwa Ruto. Na ningependa kusambia watu wa Western. Direction ambayo Musalia Mudavadi amechukua. Direction ambayo Wetangula amechukua. Sisi tutafuta hao. Wakisema right ni? Right. Wakisema left ni? Yes. Wakisema fire ni fa? Right. Wacha nione kumesikia. Viongozi wote watachaguliwa kwa Kenya kwanza. Na mimi kama mama ninasema wa mama nafasi yetu iko kwa Kenya kwanza. Mambo ya azimio. Mambo ya azimio. Uliona walitaka kutoa miti ya kina mama. Na ilikuwa inaongozwa na nani? Raila Amolo? Mtakubali mtu mwenye ataki ya kina mama? Mtakubali mtu ataki vijana? Mtakubali yule ataki makanisa? Raila ri? Azimio ilizima Sagana tatu siku ile walienda huko. Na hakuna azimio. Hakuna ODM hapa. Alisema msaada wetu anabweka. Watu wa mkoa wa Magharibi. Mulizaa umbwa. Sasa wacha tutangaze hapa siku ya leo Raila asikie hadharani. Tutabweka na tubweke na mimi kama jeshi namba 1 nitaongoza wakina mama wabweke Kenya mzima. Vijana wabweke Kenya mzima. Wazee wabweke mpaka Raila aende pondo. Raila aende wapi? Fanyeni mkono. Raila aende wapi? Aende Bondo. Na Uhuru naye aende wapi? Waende kupumzika. Serikali ya Kenya kwanza iko hapa na hawa vijana watatu watatuongoza Kenya. Asante. Serikali kubwa.